bagukwana imiye industrial park yatongerwa Kimonge omachogero bwe county ya Kisii PS no deputy governor bwe county ya Kisii Muskeri Jobebo nigo batadira nseme iga eriko enekyanga obotoereru na boigo gukurwa kwenseme ingo ikirana kore Twa Juma Mukhwana ni PS wa industry na leo tuko hapa Kisii na deputy governor amesema hii project ni joint project ya national government na county government of Kisii, na mimi vile nimeona ile kazi imefanywa hapa, nataka kusema ni kazi mzuri. Wengi wanapata pesa lakini wanaregarega, lakini hapa Kisii tunaona pesa vile ilitolewa imefanya kazi mzuri. Industrial park yetu iko tayari, tuna mambo kidogo kidogo tu tutarekebisha but imeisha. Kasi akoreka yega ningia egasi ensera negasi echokire twene ngambu ya mona saba bonse batene negasi ye abo bisakuru ya serikali ya ugatuzi yeito ye county na ofisi kuu kurwali Nairobi. Egasi akorekire nene asokoligeria ikirange asilimia 95 asetare yeiga 75 asemihani ganyanya kobake gokorwa industrial park yeiga na seka kyomutinyo yomo ninyara kobage koigorwa timu yake kwa ile kazi wamefanya kutufikisha bahali tumefika. Kitu ya maana kwa hii industrial park sasa ni operationalization. Tunataka ifanye kazi na already wamepata investor mmoja, tutasaidiana na county pia kutafuta investors wengine ili tupate all these 8 industrial sheds. Tiga ile bike bitara koleka nebike tukagetinga mutinyo yo mukurubona utarahera ebi byonsi byarire egere investor yeto yachire yamo yayire mujoyo murocho limaga bwensi investor yayire yonsi na gambaro barta yale ko industrial park yiga nigira chikonyara kobake gosira abamenyi bense meiga sense moyo bonchoreria asebuna ase chigasi ao chiranyara koba chikorosi wakorwa ase industrial park yiga soko era kwae enko erere egere kerenge kiaringe gaga gyo korosi industry je gaiga abantu banyore ngeria yo gukora emirimo yabase industrial park yiga niga singia yakoreka serikali ya itoye Mheshimiwa Paul Simba agushirikiana na national government. Hizi vitu zetu ambazo tunauza bila kuongeza dhamana, ikiwemo kama avocado hapa, ndizi, miwa na mambo mengine na hata mboga zetu sasa zitapata nafasi ya kutengenezwa vizuri, kupakiwa vizuri, na hata wale watu wako nje ya nchi, kahawa na mambo mengine, ya kwamba tunaweza kuongeza dhamana ya vitu zetu, ndio tuache kuuza raw material, tuanze kuuza vitu ambazo tumeunda vizuri katika factory. Abamenyi bense meiga nigo besokire na kogokere gitambo kireke county ya Kisii na muno mugabana Paul Simbarati asokoba ense meiga yatongeri koba mo yechiri chirabe ku industrial park hasebuna nchikonyara koba chigokinio bonchoreria boigona koligia amabaga yegasi ase abamenyi bense meye asegasi gwakorire Kenya sago sini gwarwanire segi ebintu byarwete industrial park yarwete ni nyinge lakini ngaete nga kwagasi industrial park yatongeri pakando nyinga yarire igano industrialia igano twaganirie omwisimi gwachire gavana yaito korugisi twanyeriganiri mono asingi gotokonya magendero na gotokonya kinyuru abantu sokubulia kwa buli cha saba menyi bense meiga kubiko gosemeria sense moye biashara no bolemi eligo chweki na kanyora emirimo sense meiga ya tongeri kulipoteri gitaseni kyo Minto TV kuroiga tongeri bokimonge bomachoge ora bwe county ya Kisii. Brian Bichanga.